Mabingwa wa ligi kuu ya kandanda humu nchini Tusker FC watachuana na Zamalek Misri mwezi ujao katika raundi ya kwanza ya kuwania nafasi ya kuingia katika awamu ya makundi ya ligi ya mabingwa bara Afrika. Tusker imesonga mbele baada ya kuwatema nje mabingwa Djibouti Arta Solar7 kwa kuwashinda jumla mabomu 4-1. Katika mechi ya marudiano iliyokuwa uwanjani Nyayo hii leo, Wagema waliwanyuka Arta mabomu 3-0. Shamiki Bwana, Joshua Ibrahim na Ojoke walitia kimiani mabao ya Tusker. Aidha, Tusker ilikuwa imetoka sare bao moja na Sola katika mechi ya mkondo wa kwanza iliyokuwa huko Djibouti wikendi iliyopita. Na tusalie na kandanda, na ni kwamba Kenya Police itapambana na Vihiga United uwanjani Utalii hapo kesho katika mechi ya kuwania ile timu ambayo itakuwa inashinda kuingia katika ligi kuu ya kandanda humu nchini msimu ujao. Polisi ilikuwa imetoka sare bao moja na Vihiga katika mechi ya mkondo wa kwanza iliyokuwa uwanjani Mumias Jumapili iliyopita. Wakati huo Clinton Kinanga alitia kimiani bao la Kenya Police dakika ya 9 na Yeles Liotieno akaikombolea Vihiga United dakika 25. Msimu mpya wa 2021-22 wa ligi kuu ya kandanda humu nchini utangwananga rasmi Jumamosi ijayo baada ya mechi ya kufungua pazia kati ya mabingwa Tusker na washindi wa kombe la FKF Gurumahi ya Jumatano ijayo.